It's better. Bwana. How did you finish ija kesi? Ah, mwati kuna kwe na ndangani ija bwana nda kwa chape kumprezenta likole. Kwa wane kama nate ndarama kati. 1 minute, Swiss. Ah. I know that chap. This chap is very useless, bwana. Ah, nina kwanza itani ya kwanza wafu. And you know what I'm thinking, bwana? I think Imumuwa Zivakwa, who is the commanding officer of Saka Division? Eh? Commanding officer of Saka Division, what is that? Tenga phone, Gotoni. Eh? You know what you've said is very correct. Maybe my band is bad. Just get the phone. Eh? Googling up. I'm not a person. You wish you are ginger. Bwana, Simba Zio. Nama Waiji, Munama Orapo. Wam Samba. Waiji, Wam Samba. Mam Samba. Munama Orapo. Kuwaon and Karibe. But you go, Mania Paul Dimgazi. Ah, no cost. Yeah, Joma Inika. So to the one bwana. Bugura po checking a photo ya Antonio. I think you can just change Google cabinet yours. Cabinet to Swiss ziwa. Bwana. Suba ziwa wa Cornelius. Nisi wako chami wa chaki muimbu. Kaya ide batu. Oh! Wa muimbu. Eh. Checking up. Who is Rusaka province? Mba ziwa? Rusaka. Minister Rusaka province. Sine muziwa. Checking up. Olo kopa. Ora. Mga ibiri kopa beotu muziwa. Ah. Checking. Kwa kuna wa traffic. Mamele mamvera. Mamele mamvera kama ningi ni wanda. Mwimbu, Mbombo, Corneliusi, Haimbe, ni utu wina. Mwini kona bwena bwena mwati ndine. Ile nisi wako chewa mene batu. Uwa Mwimbu. Check there. Just go on the cabinet time. Ena bwana ya majuti ziena mbea mene tuma inda kwa ya. Ena afrika na tuma rawa. Ile. Ni vijabe. Ufunu kutamba kupari ya mende. Mpezi kati. Uli busy. Wana, kai foto nayo, parliamenti ya tu nayo. Ine parliamenti last time, unata mbako nenzo vera kwa chambe. Ngani su invera, umbira kwa chambe. Ya. Basi marawasi ya ngeni. Basi ya ngeni, marawasi. Ini shimani tuma, chana za wakuma imbiri. Chene shimani chosamu, wawuza mtu mkura to go outside. Imagine. Kura nako kuni chitu. Ukazi kumbwa makari ya mfana waka kasi tuliko napuino. Maja mwamene waka sisina waka joine chambe yatu. Mwamene uja speaker of the National Assembly na kazi mamba untinga watanta mapanga paredi. Kaili wako ndapama kwa manji. Mwamu.